Kuna ile hali unaijua, unakaa kwenye fremu yako Kariakoo au dukani kwako mtaani, mauzo yameingia 200,000, unajisikia vizuri. Ghafla message inaingia kwenye group la WhatsApp la familia, shangazi anaumwa au kuna mchango wa harusi wa lazima wa 50,000. Hapo hako akili inakutuma, unachomoa 50,000 kwenye draw au unafanya muamala wa M-Pesa kutoka kwenye simu ya biashara. Unajisemea moyoni, hii ni ya mzigo, lakini nitarudisha kesho nikiuza. Huo ndio wakati kamili ambapo unageuka kuwa mchawi. Haujui hesabu na ndio maana unakufa kibudu. Unapoona 200,000 ya mauzo unadhani yote ni pesa yako. Pumbavu. Kwenye hiyo 200,000, 18,000 ndio faida yako. Ile nyingine ni mali ya Mchina, mali ya mwenye nyumba na mali ya TRA. Wewe unapoichukua hiyo 50,000 ukapeleka kwenye harusi ili uonekane uko vizuri, haujakopa. Umekula mzigo. Umerudisha nyuma uwezo wako wa kununua stock mpya. Unajiona boss, kumbe wewe ni wakala wa matatizo. Unafunga duka ukiwa na stress, unarudi nyumbani ukiwa mtupu, na kesho unalazimika kukopa kausha damu ili kujaza duka. Hii sio biashara. Hii ni survival mode iliyovaa koti la suti. Unatibu biashara kama mke wa pili wa kukuhudumia wewe na ukoo wako, badala ya kuitibu kama mtoto mchanga anayetakiwa kunywa maziwa yote ili akue. Dawa ni chungu kama shubiri. Jilipe mshahara. Acha kuingiza mkono kwenye draw kama unachota maji kisimani. Piga hesabu. Kama faida yako kwa mwezi ni 300,000, jilipe 10,000 kwa siku. Ikiisha, imesha. Hata mkeo akipiga simu gesi imeisha na mshahara wako umeisha, mwambie boss hana hela. Bora ulale njaa wewe siku moja kuliko kuua mtaji unaokulisha wewe na watoto wako miaka 10 ijayo. Heshimu hiyo pesa ya mzigo kama vile ni pesa ya serikali. Ukiigusa unaenda jela. Najua unanisikiliza na unasema, Ngariba, kuongea rahisi, lakini ndugu zangu hawaelewi lugha hiyo, wataniroga. Na kuelewa. Tatizo sio hesabu tu. Tatizo ni hayo maandiko ya damu, manuscripts uliorithi, na hiyo black tax inayokutafuna. Unaogopa kusema hapana kwa sababu unahisi utatengwa. Kama unataka kujua jinsi ya kuweka mipaka ya kikatili bila kugombana na ndugu na jinsi ya kuacha kuwa mtumwa wa biashara yako mwenyewe, nimeandika ramani nzima kwenye Pambana, Pasua, Pata. Humo sijaweka motivation, nimeweka strategy ya jinsi ya kutoka kwenye huo mtego wa panya. Link ipo kwenye bio. Chukua uanze kupona au endelea kula mtaji, tukutane shimoni.